Mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, Chief Prophet Nicolaus Suguye akiongozwa na Roho Mtakatifu aliongoza maelfu ya watu waliohudhuria ibada ndani ya kanisa la WRM. Aliwaelekeza watu kuombea Tanzania na dunia nzima ili Mungu aepushe laana ya corona. Na haya ndiyo maombezi yake. Sema Bwana Yesu, ni rehemu, ni hurumie Bwana, ni samehe Bwana, ninaiombea dunia na ugonjwa wa corona. Bwana rehemu dunia hii, ni samehe dunia hii. Tunakuja kwako e mfalme, kitisho kimeingia duniani, tunaomba rehema zako. Sio tu Tanzania, kwamba uzidi kuilinda. Tunaiombea dunia nzima, mabara yote saba. Bwana rehemu, kila laana iliyoingia kwenye dunia, hata watu wanaangamia, hata watu wanaogopana, wanaogopana kusalimiana, wanaogopeana kuhudumiana. Ee Bwana Yesu, rehemu, rehemu dunia, tuondolee laana hii, tuondolee maafa haya. Uchumi unateketea, biashara haziendi, watu wanajifungia ndani. Bwana rehemu, ebu omba rehema, omba rehema, omba rehema, iombe dunia, iombe dunia. Mungu anasikia maombi, Mungu anasikia maombi saizi. Bwana ametega sikio. Mwambie Bwana ondoe roho mbaya. Mwambie Mungu arehemu dunia hii. Mwambie Mungu asamehe. Corona iondoke. Corona isiwepo. Corona isiwepo. Corona isiwepo. Isiwepo Tanzania. Isiwepo Afrika Mashariki. Isiwepo Afrika. Isiwepo Asia. Isiwepo Amerika. Isiwepo huko. Ombea, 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 ombea mabala yote. Ombea dunia nzima. For the whole world. My God, may you forgive the sin of this world. May you forgive the sin of this world. You have said in your words, if my people, they will humble themselves and seek my face and repent their sins, I will hear from the heaven and I will heal the land. May you heal this world. May you heal Tanzania. May you heal East Africa. May you heal Africa. May you heal all the world. We are in trouble. We are threatened with this so-called coronavirus. Lord, we need you. Intervene in this case. Hear our prayers which we are offering right here now on your presence. May you hear our prayers we are offering right now from Dar es Salaam, Tanzania. Resobara mere kebra la sora. Mtazamaji popote ulipo, dear viewers, wherever you are, ebu ungana na sisi, connect with us, popote ulipo duniani, wherever you are on earth. Usikae kimya. Do not keep quiet. Haujasalimika hata wewe pale ulipo. You are not safe where you are.
Ebuwe kama Yesu pale ulipo. Be like Jesus where you Yesu are. Alichukua dhambi ya ulimwengu. Jesus took the sin. Sio kwamba alikuwa na dhambi hapana. That he had sin, no. Lakini alichukua dhambi ya ulimwengu kwa ajili yetu. The sin of the earth. Ebu chukua mzigo kwa ajili ya wengine. Take the luggage for others. Chukua mzigo kwa ajili ya wengine. Take the luggage for others. Chukua mzigo kwa ajili ya wengine. Take the luggage for chukua others. Chukua mzigo kwa ajili ya wengine. Take the luggage for others. Inawezekana ndugu zako wako nje ya Tanzania. Maybe your relatives are out of Tanzania. Inawezekana wapo kwenye ndege. Maybe they're in the airplane. Mwambie Mungu wa rehemu. Mwambie Mungu aepushe baya haya. Mwambie Mungu aondoe laana hii. To remove this curse. Baba mapenzi yako yatimizwe. Lord your will be done. Linda Tanzania. Protect Tanzania. Mipaka yake yote. All its boundaries. Ubaya usiwepo. This evil shall not kwa be there. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Na mwisho nabii Suguye alitoa neno la kinabii ya kuwa ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 gonjwa la corona litakuwa limeisha na kubaki historia. Na haya ndiyo maneno ya unabii ya nabii Suguye. Ninatoa unabii kama nabii wa Bwana. I'm giving prophecy as a prophet of God. Tarehe 30 Aprili. In the 30th of April. Corona haitakuwa duniani. Corona won't be in the world. Tarehe 30 mwezi wa 4. Corona haitakuwa duniani. Corona won't be in the earth. Itapotea kama shetani kwa jina la Yesu. Itabaki historia kwa jina la Yesu. Itabaki historia kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Utafanya biashara, utasafiri, utakwenda kwenye nchi yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Imekwisha kuwa. It is already done. Imekwisha kuwa. It is already done. Sawa sawa na neno langu kama nabii. Imekwisha kuwa. It is already done. Imekwisha kuwa. It is already done. Tarehe 30 Aprili corona haitaonekana kwa jina la Yesu. Seen in the name of Jesus. Sema asante Yesu. Thank you Jesus. Kwa neno lako. For your word. Asante Yesu. Thank you Jesus. Kwa ujumbe wako. For your message. Mapenzi yako yatimizwe. Your will be done. Juu ya dunia hii. Upon this kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. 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 Mpenzi mtazamaji, Chief Prophet Suguye anasema, corona lazima itakasike. Omba Mungu na kisha jikinge.